pia tuweke pesa mimi nafurahi leo tumekuja kufungua hii project na wakulima 1 wako na maji ya irrigation katika chinga hapa mimi nataka nitangaze wakati niliambia huyu wainaina ati mimi nataka kuja kufungua hii akaniambia nisikuje bure lazima nikuje nakakitu <laughs> sindio sasa nimekubali nikamwambia nitakuja lakini nitakuja kitu. so kwa hivyo hii project kwa sababu tuko na maji ya kutosha ile last mile ndio imebaki ina, tunaweza kuongezea na nimekubali tutaweka tutaongeza milioni nyingine mi kwa hii maji ili ile wakulima watapata hii maji waongezeke kutoka elfu moja na mia mpaka wakulima elfu tatu ndio tusaidiane na wao katika program ya kuzalisha chakula katika taifa letu la kenya Si mnajua kenya hii tumesema hatutaki tena kuagiza chakula kutoka nje kila mwaka imagine tunaagiza ati bilioni kila mwaka tunaagiza chakula tunanunua mahindi tunanunua ngano tunanunua sukari tunanunua mchele Sijui oil uukutoka nchi mimi nimesema mambo ya kuagiza chakula kutoka nje naye ile tutafanya ni kusaidia wakulima wetu wa kenya ile pesa tunatumia kuagiza chakula kutoka nje tutumie kulipa wakulima wa kenya wakitusaidia kuzalisha chakula ama nyinyi watu tuendelee kuleta chakula kutoka nje si hapa nyumbani tuongeze irrigation tupunguze gharama ya mbegu tupunguze gharama ya mbolea tuzalishe chakula ya kutosha tufukuze njaa ama mnasemaje si namna hiyo hakuna njia ingine ya kufukuza njaa Kenya hata wale wengine wanabaa sufuria kwa kichwa na kumangamanga barabarani na maandamano hata ndio bei ya unga ishuke hata kama wewe ni wazimu kiasi gani ukivaa sufuria kwa kichwa bei ya unga itashuka chini sio ni ujinga mingi sana simpaka twende shambani tusalishe chakula tuweke maji kama hii ya irrigation na tupunguze gharama ya mbegu na tupunguze gharama ya mbolea na tupange soko ama namna gani watu wa wadhaya hiyo ndio kazi mimi wa inaina ina governor hapa eh, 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 senator wenu tumekubaliana hiyo kazi ndio tunaendelea nayo na mimi nataka nishukuru hawa wabunge wakiwemo senators nimepeleka mapendekezo bunge wame, tumeweka pesa ya kutosha hata mwaka huu tunaongeza maradufu ile mbolea itapatikana kwa wakulima na nimesema kufikia mwezi huu hiyo mbolea yote iwe imefika katika stores zote na tumekubaliana hawa governors ikifika kwa store ya board wapeleke ifike vijiji ndio wananchi wote wawe na mbolea tuzalishe chakula tufukuze njaa na tuweke pesa kwa mfuko ya wakulima tumekubaliana jameni ndio mimi nimekuja hii project kwa sababu hii project ni muhimu ya pili nimekuja pia kuwaambia watu wa nyeri tulikuwa tumeweka mpango hapa ya karibu shilingi bilioni 1 sasa imebaki karibu milioni 3 mimi nataka niwahakikishie hizo zingine mbili zimebaki tutaharakisha kabla mwisho wa mwezi wa sita nitarudi hapa tena hizo zingine mbili ziwe zimekamilika namna hiyo ndio tuweze kuzalisha chakula kingi katika taifa letu la kenya na pia tukubaliane na watu wa nyeri tulisema ya kwamba damu kubwa ya hapa nyeri inaitwa karemenu na ingine inaitwa narumuru hizo mbili tayari iko katika mipango yetu waziri njeru yuko hapa waziri wa maji na tumekubaliana na yeye mpango ya vile hizo zitatupatia ekari 1030 zingine za kuzalisha chakula hapa nyeri County. ndio hii nyeri iwe ni mahali ambapo inagua gala la taifa tunazalisha chakula na nyinyi tunawalipa pesa muweke kwa mfuko hii watu wengine tuwauzie chakula kwanza wale wa kutembea masufuria kwa kichwa tuwauzie na bei gali ama, ama namna gani kama mtu badala ya kwenda shambani ameenda kumangamanga barabarani zianunue na bei ya juu ende awaje sufuria arudi kwa shamba ama namna gani tumekubaliana vile vile mimi nataka niwashukuru kwa sababu tumefika hapa na hawa viongozi wenu wamenieleza mambo ya barabara kuna barabara zimekwama hapa jana ama juzi nilianzisha kule kiambuu na nikasema zile barabara zote za maumau ambazo zilikuwa zimekwama kwa sababu ya kukosekana kwa pesa nimeshapanga ile kisirani kubwa tulikuwa naye ni ile madeni makubwa watu wa bbi na rege walituwekea sasa hiyo madeni

so tunataka tupange vizuri tuhakikishe kwamba hizi barabara ambazo zilikuwa zimekwama tutakuja kuzikwamua vile vile huyu maundi kenya huyu wainaina aliniambia <coughs> kuhusu hii eh, stadium yenu ya dhaya inamna hiyo na nilimwaahidi ya kwamba hiyo stadium tutaishughulikia kwanza tumeanza na ile yanyeri kwa sababu ndio ilikuwa ya mbele karibu tunamalizia hiyo hii ya hapa tunaweka katika procurement

hiyo matatizo ya cbc tumetatua tumeweka mtindo sawasawa sawa, tumeweka taratibu sawasawa sawa, na hata last year tumeajiri waalimu wapya 6 wa na, na mwaka huu tena wewe bwana wainaina tumekubaliana tunaweka kwa budget, wa, waalimu wengine ishirini ndio watoto wote wa kenya wapate nafasi ya kusoma kwa sababu hapo kwa masomo ndio ninaleta usawa katika taifa letu Tunaelewana jameni. Na mimi nimesema hii Januari hata wa governors kidogo wananiambia pesa yao ya account imechelewa. Lakini nimewaambia wacha nicheleweshe yenu kidogo. Kwanza nihakikishe watoto wote wa Kenya wako shuleni. Hii Januari nimeweka bilioni sitini na moja katika masomo ya watoto. Wale wa primary tumepatia na capitation. Wale wa JSS tumepatia na capitation. Secondary hivyo mnahionvsinamna hiyo university na hiyo kwa sababu tunataka kila mtoto wa kenya aende shuleni apatane na waalimu ndio tuweke usawa katika taifa letu la kenya mnanielewa jameni hapo kwa masomo ndio mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa hakuna masomo ya tajiri hakuna masomo ya mtu maskini sisi wote ni ndugu moja tumekubaliana na ndio hiyo nimeona shule hapo ya shinga. Shinga Boys

nitakusaidia shilingi milioni kumi uweze kutengeneza hall ya hiyo shule lakini watoto wapate vile vile tulikubaliana na nyinyi wakati nilisimama hapa niliwaambia lazima tupange safari hii ajira ya hawa vijana tuko na vijana wengi jameni wako nyumbani wamemaliza shule hawana kazi hakuna yeah. nyumba moja kati yetu sisi unakuta boma moja iko watoto wawili watatu wamemaliza shule wanaangaika madukani wanaangaika vijijini wanaanza kukunywa pombe wanaanza kufanya hii wanaanza kuingia kwa madawa ni kweli ndio nimesema mwaka huu kwa mapenzi ya mungu sisi mbali na kupanga watoto wetu vile watasoma kwa sababu mnajua tunatumia karibu bilioni 650 kila mwaka kusomesha watoto wetu sasa mi nataka niwaulize kama tunatumia pesa kiasi hiyo na kama tuko na mpango ya kusomesha watoto si lazima pia tuwe na mpango wakimaliza shule watafanya kazi gani silazima pia na mpango ndio nimesema mwaka huu tuko na mpango mara ine ya kupanga ajira yawa vijana namb ni program ya housing. hiyo program ya housing, hapa nyeri tunataka kujenga nyumba 1015 Nyeri tano hapa udhaya tayari tuko na shamba na mimi nitarudia hapa kuja kuanzisha hiyo mradi kule nyeri town mimi naenda kufu, kuanzia kesho saa 2 asubuhi nitakuwa pale tunataka kuanzisha hiyo mradi kesho kwa sababu tunataka vijana kwa hiyo nyumba 150000 tunahitaji vijana 130 wa nyeri county watakaofanya kazi katika program ya housing vijana wa hapa udhaya mko tayari ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe

wanafanya kazi katika projects mbalimbali mbali ambazo mmeona mimi nikianzisha katika sehemu mbalimbali mbali ya kenya mimi nataka kuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya kenya itabaki nyuma kwa sababu hawa vijana ni vijana wetu tumewazaa tumewalea tumewasomesha na pesa nyingi tunataka pia wapate nafasi ya kuchangia katika kupeleka taifa letu la kenya mbele wasiangaike madukani ama vijijini kwa sababu wamekoza kazi ya kufanya tunataka yule mtu anaangaika ni yule mtu amekataa kazi huyo sasa hatuna faida na ndio kama mtu kazi amekataa si hiyo sasa mambo yetu tumemalizana yeye il mutu lazima tunashukulikia ni yule ambaye anataka kazi tumpangie mahali atafanya kazi Tumekubaliana tumekubaliana Ya pili Huyu pia tumekubaliana na ni mbunge. Huyu pia na nataka mbunge tumekubalianayailiuupiuubaliamiatssaumebadilisa sheriayana tumebadilisha sheria ya CDF Na sheria ya kwa d kuhakikisha kwamba mbali na cdf kujenga mashule pia CDF ianze kupanga vile vijana watapata kazi hii kazi ya cdf sasa huyu mp wenu atajenga ict hub in every hapa hapaudaya na tumekubaliana miezi ngapi ine iwe tayari si ndio mimi nitaleta makompyuta mimi nitaweka intenet mimi niko na walimu ya kufundisha na nimepanga kazi ya hawa vijana kufanya inaitwa digital jobs tunaelewana nimeongea na wamarekani nimeongea na wajerumani nimeongea na wafaransa nimeongea na waingereza wamekubali vijana wa kenya wanaongea kiswahili na kiingereza kizuri sana na wamekubali we can do digital online jobs from kenya so bwana wainaina months. huyu mtu wenu huyu ananisumbua sana lakati kila kila wakati, mu, ananyamaza hivi simu yangu haiwachi kulia simu mara zinipochukua simu anaandika message nikikaka ameandika sms nikikaka nasikia ako get na anakuja maneno ya udhaya sasa kwa sababu nimekuja leo nipunguzie kidogo mweshimiwa plis ama namna gani eh, eh? Allah. <laughs> sasa nilikuwa nafikiri nyinyi ndio mtanitetea yaani mnataka aendelee kuniangaisha Allah. Yeah. aongeze akuje asubuhi na jioni sasa <laughs> nilikuwa nafikiri nakuja huku kupona wacantanigoshee tu na mwheshimia mwenyewe nimwambie tu mimi na yee tuongee kando pengine naweza kunionea huruma namna hiyo lakini tumekubaliana yeye atafanya hiyo kazi kwa sababu tunataka hawa vijana wetu eidh wafanye kazi katika program ya housing wafanye kazi katika program ya wafanye kazi kwa kilimo wafanye kazi kwa e -digital jobs kuna ingine tunaita export of labor ndio tuweze kutumia nguvu na masomo na uwezo na bidii ya vijana wa kenya tuweze kuwatumia katika kuendesha mambo ya taifa letu kuzalisha uchumi na kupeleka taifa letu la kenya mbele leo katika bunge letu kule nikiongea na nyinyi saa hizi inaendelea mjadala ya mambo ya housing kwa sababu kotini ilisema tupitishe sheria ingine na tukakubali wacha tupitishe sheria ingine sasa nyinyi wabunge please muharakishe hiyo sheria kesho mimi nataka next week hawa vijana waendelee kazini sindio Siwa hawa vijana waendelee na kazi ama mnataka tuwasimamishe sasa nikisimamisha wakisimamisha vijana 1130 wako kazini saa hizi nitawapeleka wapi? Eh? Si waendelee. hapa si kuleta tabu. Na tayari bado niko na wengi hapa. Kuna si kuna wetu wengi hapa bado wanatafuta kazi. Wala wanatafuta kazi hapa nione kwa mkono, kwa mkono. Sasa <laughs> hii dunia yote hii nitafanya nayo nini? Si lazima nipange hiyo kazi? Vile vile tumekubaliana ya kwamba mbali na kupanga ajira ya hawa vijana pia tupange mambo yenu ya matibabu kwa sababu hatutaki tena mwananchi wa kawaida auze mali yake auze plot auze ngombe auze nini anaenda kulipa bili ya hospitali tunataka hospitali ilipwe na serikali ya kenya na ndio sababu tumeweka sheria mpya n tumepitisha saa hizi inafanywa public participation ya regulation ili kuanzia machi tuhakikishe ya kwamba yule mtu analipa shilingi mia a na mapato yake iko chini kwa nhif tumpunguzie ikuje shilingi mia tatu na yule ambaye hana uwezo kabisa yule hasla wa mwisho ambaye hana uwezo tumlipie kama serikali ya kenya na mtu ukipata ugonjwa ya kansa ama upate saratani ama upate diabetis ama upate hypertension ile kisirani kubwa ambayo inaleta bili ya milioni moja milioni mbili tuko na hazina maalum kwa sheria mpya ya kenya ambayo itakupatia nafasi ya kulipiwa na serikali kwa sababu hatutaki tena mtu auze mali yake ili atafute mambo ya matibabu tumekubaliana jameni si hiyo sheria tupitishe ndio tuweke usawa katika kenya nyinyi mnakubali hiyo maneno wale wanapinga niwaambie nini wakuja waulize nyinyi maswali mutawajibu mtawakalia ngumu unajua wale watu wote wakora na matapeli nimewaambia mambo yao ni matatu hmm. sindio simmesikia e, wale watu wote wanatuletea kisirani hapa katikati nimewaambia mambo yao ni matatu wawache kucheza na kenya hiyo hey. matatu nyinyi mnajua ya kwanza wahame kenya ya pili tuwapeleke jela na ya tatu <laughs> ume nyinyi mko na network, eh? <laughs> oh my goodness. Okay. so nafikiri tutaendelea namna hiyo mimi nimefurahi sana kufika hapa wacha nichukue nafasi hii jameni niulize mungwana anaitwa gashagwa deputy president wa kenya aweze kuwasalimia bwana rigij